na kumbuka the bad luck niliblock from becoming a CEO. Nikikulabreko kwa kibanda, nilipigiwa simu ningie tao interview. Kufika home, napata padlock kwa mlango. Nilijam, nilikuwa nimelipa rent juu nilitumiwa SMS namba mpya ya rent. Kumbe nilichezo. Landlord aliniambia hakuna namba mpya na padlock itabaki mpaka apate rent. So of course nilihata interview. Maybe atasaini nge kwa mwenyeo kampuni. Acha ni kushu. Ukipata text kaa hiyo, ebu jiulize. Ni legit au ni koni?